I'm bringing you this praise. I won't look away, never holding back my love for you. Laying down my pride to always lift you high. All I am, I freely give to you. I give my all, my heart surrendered, have it all. I'm yours forever, for everything you've done. Let my life reflect your love. Give my all, I give you my all. When fear surrounds my life, your freedom shines a light, breaking through the chains that hold me. Bwana asifiwe. Mpendwa mtazamaji, kwa majina yangu ni Apostle Anthony Nguvimburu. Napenda Kristo kwa sababu aliniokoa, amenilinda, amenidumisha. Kisomo cha leo ni kuhusu vile Mungu hujidhihirisha na kuja katika maisha ya mtu ama kumtembelea mtu. Karibu sana katika mafundisho. Bwana akubariki unaposikiliza. Asante. Niende katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Ezekieli 43, Ezekiel 43. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Amen. Kisha yule mtu akanipeleka kwenye lango linaloelekea mashariki. Utukufu wa Mungu wa Israeli ulitokea upande wa mashariki pamoja nao. Kulikuwapo mshindo wa kuja kwake kama mshindo wa maji mengi. Nchi iling'aa kwa utukufu wake. Maono hayo yalikuwa kama maono niliyoyaona Mungu alipokuja kuangamiza mji wa Yerusalemu. Pia yalifanana na maono niliyoyaona karibu na mto Kebari, nikaanguka kifudifudi. Nao utukufu wa Mwenyezi Mungu uliingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya lango la mashariki. Kisha Roho akanichukua na kunipeleka kwenye uwanja wa ndani, utukufu wa Mwenyezi Mungu ukiwa umejaza nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yule mtu akiwa anasimama karibu nami, nilisikia fulani akisema kutoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, naye akaniambia, wewe mtu, hapa ndipo mahali pa kiti changu cha enzi, mahali niwekapo nyayo za miguu yangu. Nitakaa miongoni mwa watu wa Israeli milele, na Waisraeli hawatalitia najisi jina langu wao wenyewe, wala wafalme wao kwa kuziabudu sanamu na kuzika maiti. Amen. Bwana asifiwe. Nimesoma neno katika kitabu cha Ezekieli na nimesoma kuanzia mstari wa kwanza nikaenda mpaka mstari wa 7. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho ningependa kuongea kuhusu utukufu wa Bwana na kuhusu maisha ambayo tunaishi na vile ambavyo Bwana wetu anaangalia na vile ambavyo anavyotafuta kila siku nafasi ya kuja katika maisha yetu. Na jambo la kwanza ambalo ningependa ufikirie na ujiulize ni kwamba when God wants to come to my life, yeye anafanya nini? Kwa sababu sisi tunatafuta Bwana, tunamtafuta tuende kwake, tunatafuta yeye Bwana atende kitu katika maisha yetu. Huko ndiko kwenda kwake, that I may go kwa Mungu ndio aniondolee hii taabu na aniondolee hii shida. Haleluya.
na kuna kitu ningependa sana niongee, ndio Bwana akusaidie. Amen. Apart from sisi wenyewe kutafuta vile Mungu atafanya kitu kwetu, we also have to think na tuwaze sana what can we do ndio Mungu wetu aweze kuja kwetu, because also Mungu ako na mahitaji anayotaka itimizwe, na mwenye kutimiza ni wewe. Hallelujah. God wants to use someone to do something. The way sisi tunatafuta Mungu sana afanye kitu katika maisha yetu. Sasa nataka ufikirie in the reverse. Now you've been looking for God to heal you. Umekuwa ukitafuta Mungu sana akupe pesa, akupe mabadiliko, atengeneze ndoa yako, afanye jambo katika maadui, aondoe shida zako. And this we are so active. Tumekuwa very active. Tunatafuta sana, every day we have a need. Tuko na sababu ya kumtafuta Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Je, uliwahi kufikiria kwamba what can you do for God to come your way? Because I have seen God go into people's life. Amen. Unapoangalia wale watu wanatumika mahali hapa sote, ni kwa sababu Mungu alipata nafasi. Alipata mahali ambapo pametayarika na anaweza kutumia yule mtu. Hallelujah. Now, sio mambo na Mungu, sio mambo na mimi. Sio mambo na mimi kile ninataka kwa Mungu. Ni mambo na Mungu kile anachotaka kwangu. Hallelujah. Na kila kiumbe Mungu alimuumba ndio aweze kufaidika na yule mtu. Ndio maana tunasoma kwamba katika shamba la Edeni Mungu alimweka Adamu pale na akamwambia tunza shamba hili. Na Mungu akaenda zake. Hallelujah. Adam had no need. Na wacha nikwambie, kama kuna kitu cha manufaa, Bwana asifiwe, katika maisha yako, ni kukubali tu Mungu akutumie. Aje kwako akuone, afikirie kwamba mtu huyu nitamtumia kuokoa mtu fulani. Mtu huyu nitamtumia kuimba, wengine wakiwa wameketi wasonge karibu na mimi. Mtu huyu nitamtumia kuamka kuomba usiku, ndio mtu ambaye ako na shida na taabu niweze kumsikia, sababu yeye akinena mimi siwezi kumsikiliza. Hallelujah. Hallelujah. Na kama kuna baraka zinakuja freely, na kuna maisha ya afya, na kuna njia zinafunguka kwa urahisi, it is when we have set ourselves in a way that God can use us. Ezekiel akasema kwamba niliona utukufu wa Bwana ukikuja katika nyumba yake. Hallelujah. Na hivi ndivyo Bwana anavyokuja. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ni nini kinachozuilia watu kuwa na mawazo haya? Because we are sinners. Amen. Sababu sisi ni wenye dhambi. Ndio. Lakini kulingana na Mungu, watu wakishaokoka dhambi ziliondoka. But yet people continue being sinners. Watu wanaendelea kuwa wenye dhambi throughout life. Unakuta kwamba mtu aliokoka kitambo na bado anaongea mambo ya dhambi. Hata zile alisamehewa bado anazikumbuka. And why people sin and continue sinning? Because they don't forget the sins they did. Huwa hawasahau. And we must act like God. Nisomee Waebrania 8 mstari wa 12. This will not come because we have prayed. No, it is because God has looked. Akaangalia akaona hapa kuna mtu ambaye nitatumia. Ninataka kutembea Kiambu Kirigiti. Who is there? Ndio nifike Kirigiti. Na utukufu wake, kile anataka anaingiza ndani ya yule mtu. Mungu analegea mbinguni, hiyo kazi inafanywa. Hallelujah. Amen. Na kama kuna kitu kitakusaidia duniani na kiweze kukufanya usiwe mtu frustrated, because people are frustrated. Unaomba maombi, yanatimizwa, yanaharibika kesho. Ndio, today you have a job, tomorrow you don't have a job. Today you are okay, you've been healed, tomorrow you are sick. Leo ndio ni mzuri, kesho tena mzee ameinuka. Tena kesho bibi ameinuka. Mambo imeanza kuharibika. Why is that? Amen. Because we are not important before the Lord. Hallelujah. The Lord is important in our lives.
Because we, according to us, he's important because we can go and get something. Are we important before our God? Are we? Sisi ni watu, ni vitu vya maana kwenye ule Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bas Mungu ni wa maana kwetu because we need from him and we receive. And if you want permanent blessings, wacha Mungu akiwa mbinguni aseme, I have an important person where you live. I can do something. I can change things. He changed many things using Elijah. Amen. Alipoona Ahabu amemtaabisha sana, Jezebel ameinuka, ameleta miungu yote ya kigeni, amejaza Israeli. God wanted for long to stop that. Alikuwa anataka tu hiyo mambo ya miungu inaoinuka, watoto wanazaliwa wanakuta miungu ikiabudiwa. Na hata ukienda kuambia Mungu wa Israeli atendaye miujiza, anakuambia hapana. Yule Mungu tulizaliwa tukaona ni huyu. Huyu ndiye tuliona. Na huyu ndiye tutakayemwabudu. Na kuna hatari kubwa sana. If God does not have people ambao wakatembea kwao awatumie kubadilisha mambo katika dunia, many people will end up getting to heaven without even knowing there is that God. It will be something strange. Wanasimama, kwani kuna mambo kama haya tulikuwa tunakutana nayo. Bwana asifiwe. Hebu soma Biblia tusikie vile inasema. Katika kitabu cha Waebrania 8 mstari wa 12. Na kwa sababu nitawasamea maovu yao yote, ndio, na dhambi zao sitazikumbuka tena. Yes. Mungu anasema mimi nitawasamea maovu yao yote na dhambi zao sitazikumbuka tena. Why did God say that? Ndio aweze kutembea. Because if God comes and he remembers what we used to do, he may turn away. Either by turning away also atahakikisha amebomoa na ameharibu maisha yetu kama atakumbuka. Why do you keep remembering those things that you did a long time ago? That is why you struggle in prayers. That is why salvation ni ya apostle, sio ya Yesu. We have to fight up and down. We have to come for you. We have to keep looking for people ndio waendelee na Yesu. Because they are not converted. Kuna watu ambao wanasema wameokoka but yet they are not. Na sio kwa sababu ya jambo lingine, it is because waliondoka kwa dhambi, wakarudi na mawazo, they are sinners, and that's the game of the devil. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Enda kwenye kitabu cha Revelation 12 hapo 11. Unakuanga vile ulivyo kwa sababu ya vile unavyofikiria. Unaweza kuambia mtu hapa wewe ni mweusi, lakini kwa sababu anafikirianga ni mweupe, haleluya, hawezi igiza hiyo, atakaa mweupe. Watu ndio watasema ni mweupe, lakini yeye kulingana na yeye ni mweupe. Amen. Na wapendwa mnisikilize hapa kwa sababu kuna mtu ninajua atafunguliwa kutoka kwa shida mara moja. This game of the devil, kucheza na mawazo yetu, imetuzuilia kutembelewa na Mungu. Ezekieli alipojua hivyo, haleluya, alianza kuona utukufu wa Bwana. Alikuwa anaona utukufu wa Bwana ukiingia kwenye nyumba. Na anasema hata wakati ulishuka Yerusalemu kwenda kuadhibu, niliona mwangaza huo na niliona utukufu huo. Na nimekuambia kwamba Bwana anaposhuka, haleluya, akishuka atashuka kuja kubariki. Lakini akikuta kuna taabu, lazima aache maangamizi. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nikasikia sauti, ndio, nikasikia sauti kuu mle mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Yesu Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awastakie mbele za Mwenyezi Mungu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao yote hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo,
na ule wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwetu. Rudi mstari wa 10 sasa tuende. Mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu kule mbinguni. Kule mbinguni. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa maana ametupwa chini mstaki. That's the word. Amen. Maana ametupwa chini mstaki. The devil does not need you to sin for him to work out his scheme. He needs your mind to be framed in a certain way. Hallelujah. Because Mungu wetu anaangalia conscience, na hiyo conscience ama roho zetu ndizo zitakupeleka mbinguni. Hallelujah. If you be holy and you are not aware that you are holy, you will not go to heaven. Hautaenda mbinguni. You must be aware that you are holy. You must be aware that Jesus is the Son of God. Na ndio maana Yesu anasema enendeni mkahubiri kwa kila kiumbe. Give this knowledge, because the kingdom of God is about that knowledge. Ukipewa ile knowledge, ukishaipata, sasa kutoka hapo, now you change. Na hakuna mtu atabadilika without something they had. The accuser of the brethren, the accuser, mstaki. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sasa shetani wakati uko na dhambi, he makes sure he accuses you. Amen. Assume somebody takes you to court, aseme kwamba wewe ni mwizi, and then ukiitwa kotini useme ndio, utafungwa. Uko na hakika? Yes. Simon, mtu akuinue hapo, aende hapo kiangu kotini, aseme Simon ni mwizi, alafu wewe uitwe Simon, tuko na kesi yako hapa, inasema wewe ni mwizi. Utasema nini? Yes, mimi ni mwizi. Utafungwa. Yes. Now what I'm speaking about is that this accuser keeps accusing us. Akisema wewe ni msherati na wewe useme ndio, basi you have a sin. How do we say yes? Amen. Because some people walikuwa waizi, fornicators, na watu wa kufanya mambo mabaya, and today they are still that way. Not because they do, because they never moved from that. They never changed their mind. They did not become new creation. We become new creations the way Paul was telling the Corinthians. Hallelujah. Anasema Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17, anasema kwamba na kila aliye na Kristo amekuwa kiumbe kipya. So the old has gone and the new has come. Bwana asifiwe. Amen. Utukufu wa Bwana hauwezi kuonekana until you have forgotten completely those things you used to do. Kwa hivyo leo hata mtu akikuuliza ati wewe ulikuwa unakunywa pombe, nani? Mimi. Do I remember? Nilikuwa nakunywa pombe. Kweli? God says nitasahau dhambi zao kabisa. Sitakumbuka. Why do you remember? If the one forgiving you anasema kwamba nitasahau kabisa, mbona wewe unakumbuka? Amen. Hallelujah. Sasa hii game ya shetani, na unajua kwamba the accuser is there. Accuser means kuna mahali anapelekanga mashtaka, na anapelekanga mashtaka mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu utashangaa kwamba the devil can get into heaven, anaweza kutembelea Mungu. Sababu siku hizo alihakikisha na hawezi kuzuiliwa. Ile kitu anajua ni kwamba hakuna makao yake mbinguni. Hakuna makao huko. Makao yake ni hapa duniani. Amen. Kwa hivyo ameletwa kwenye watu wengi. Kwa hivyo atafanya mashtaka mengi. And that's why, because we have accused with us,
lazima conscience iwe mbaya, lazima tuwe watu. Ukiuliza watu wengine hapa, are you holy? Utaona wanafikiria ashwishi. We are not sure whether we are holy, but we have not done anything. Hatujafanya dhambi yote. Amen. Lakini tuko na tashwishi ya kuwa watakatifu. If you ask people now, sasa kama Yesu angefika sasa hivi, unaweza kwenda mbinguni? Utaenda kwa uzima wa milele. Utapokelewa mbinguni katika utukufu. Na uhesabiwe mmoja wa wale ambao watapewa utukufu wa kuishi milele na milele. Utaona mtu anafikiria, nitaenda kweli? Anaanza kufikiria, jana niliongea aje, jana nilifanya nini, jana ilikuwa namna gani, jana ilikuwa namna gani. And by thinking that thinking, inasema kwamba disqualified. Wewe hauko pale. Lazima akili yako ikuwe nzuri kuhusu kwenda mbinguni, kuhusu kutembea na Mungu, kuhusu Yesu kuwa ndani yako. Amen. Hallelujah. And I was telling you, why do we sin? We sin because we are still sinners in the brain. Hallelujah. Amen. Bwana sifiwe. Yes. Ndio unaona walimu wanaambia watoto, hebu tuambie unataka kuwa nani? Nasema nataka kuwa askari, nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwalimu. And the teacher makes sure that child keeps thinking that. Kama wataendelea kufikiria daktari, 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 kwa hivyo kanasoma, kakisoma kisomo akilini ni daktari. Amen. Wengi wao mwisho wanakuwa kile walichotaka. Wale walikusudia kuwa walimu, watakuwa walimu. Waliokusudia kuwa madaktari, watakuwa madaktari. Waliokusudia kuwa waizi, watakuwa waizi. Because this thing, hii kitu ni hatari sana. Ni hatari sana. Hawa wanaibada hapa wakikuja uangalie hivi. Some of them wakikuja hawana confidence. Waimbaji. Sasa ananyamaza, anasema anaona katakopa, fulani ndio wanaibaga vizuri kuliko mimi. Kwa the moment kumwambia chukua microphone, kimbia pale, akienda pale anasema mimi ni second class, mimi ni third class. Mimi niko mbaya kuliko wote. Kwa hivyo akili yake iko. Hawa wazuri wananiona namna gani? Hawa wazuri wanaona Mungu. Hawa wanasikia namna gani? Sababu wamezoea kuona wazuri na mimi mbaya ninakuja mbele yao. They feel miserable. Na kutaje mtu sasa ataongea vitu hapa, atafanya vitu hapa hata ishikane na nini. Umesoma? Kumi. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu, na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Yesu Kristo, kwa maana ametupa chini mstaki wetu. Kwa maana mstaki wetu ameondolewa. Sasa hatuna wa kutustaki. And this is what I'm telling you. Now because the accuser is here. Sababu huyu mstaki yuko hapa. It is us to change the way we think. And this is why Christ tells us. Hallelujah. Hallelujah. Mlikombolewa kwa damu na mkasamehewa dhambi. Does it come in you? Does it stick in you? Kwamba you were forgiven. If you continue seeing like you were not forgiven, some sins were so great that you can't imagine God forgiving you that. You'll continue in sin. Utajikuta kwamba now mimi ni mwenye dhambi. Hizo dhambi nilifanya hata haziwezi samehewa. Sasa mimi ninaona hakuna shida. Nayo dhambi shetani ataileta. Utasema kwamba sababu mimi ni Mungu yule na ni mwenye dhambi yule, hakuna shida nikifanya hivi. You continue doing it. And you live. And you know why Christ is saying that we are new creation? Because when we believe that all the sins, that is what tulizofanya, tulisamehewa na zikasahulika. Hallelujah. We walk trembling before God because we are holy. Amen. Mtu akishakuwa mtakatifu, angalia vile watu wakiokoka mara ya kwanza, wanakuwa very careful. Very careful. Wananyenyekea.
anatembea, hata wanakuraka wakiangalia sana wasikule. Unajua mtu akiokoka anakuwa na shida nyingi sana, anakuwa hatari sana. Unaweza kuona akiingia kwa nyumba afikirie asilale kitanda juu kichwa kuandia na naraga, alale kichwa iende pande ya chini. Mimi sijui mliokoka namna gani, but that's how I got born again. I thought wakati niliokoka everything was bad, so now I was looking to the new things. Hata manguo ni kutupa, amen. Hata nikikunywa chai naanza kufikiria si nikotini na biago inakuaga inakuaga na nini? Nikotini kwa siko kwa nini? Kwa chai. Mimi hata kahawa nilikuwa ninasema hata kahawa sio mzuri, sababu ni kileo. Chai ni kileo until I started learning things. Nikaanza kufundishwa, nikaanza kuelewa. Haleluya. Haleluya. Sababu huu wokovu nilisikia huu wokovu ni mzuri sana. Na tena nimetumbukizwa kwa maji, nikatolewa, nikasikia sasa mimi anga yangu imefunguka. Now I was careful about all things. Amen. Amen. Hallelujah. That's why we are new creations. Sasa wakati huo ndio unafaa kujua kwamba you were forgiven and God forgot. If you go in heaven, you will not find those things there. So when you remember them, you make yourself another sinner, and now you need now to be reborn. By the way, kama mtu kama aliokoka akaendelea kulinga into the old sin, that person is not born again. You need to be born again. You don't know the word of God. You do not know Christ, because Christ says, I shall forgive their sins. Hallelujah. Na aliyesamehewa na mwana amesamehewa kabisa. Sasa kama aliyesamehewa na mwana na amesamehewa kabisa, basi inakuwaje tena nilisamehewa tena bado niko katika dhambi? God himself says, nitawasamehea na sitakumbuka dhambi ama maovu yao tena. Bwana asifiwe. Mstari wa 10 inasema kwamba mstaki amefukuzwa, kwa hivyo ufalme umekuja, utukufu umekuja. Amen. God is able to be with his people when the accuser is away. What can you do to send the accuser away? Is forgetting all the sins that you did. Zile dhambi zote ulifanya, hata kama uliua mtu, you just forget about that. Hata kama ulikuwa na wanaume watatu, hallelujah, just forget about that. God himself forgot those things. The Lord was teaching me how to handle sinners in the church. Sio kitambo sana, hivi karibuni, a few months ago, akaniambia, if you keep seeing people with the eye that you saw them with when they sinned last time, you will not have a single believer in this church. Utafukuza wote, wataondoka wote, na utataka wakukaribie. Amen. Forget also. Sasa nikaanza kuona na macho mengine. Amen. Nikaona macho mengine imefunguka. Sasa hizo vitu zako ulifanya, hiyo mimi niliachana. Sasa ninaona mtu mwingine mpya. Now I have a question. Hallelujah. Ndio nimeona mtu mwingine mpya, but the old is still working. The old is still working. Alikuwa hasira, tena nimeona anaanza kukasirika tena. Alikuwa na maneno, sasa tena ninaona maneno inatokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu ambia mwenzako, uliposamehewa dhambi, Mungu alisahau. Bwana asifiwe. Sasa imagine when you go and continue thinking how you used to do those things, you are making God a liar. Because he says, I forgot. And now you are remembering. He says, you are a new creation. You are saying, I'm not a new creation. So, uliokoka, yes, when I say you are a new creation, God forgot your sin, and you are telling him you never forgot because I still remember them. And when God becomes a liar, amen, we make him devil. Wakati Mungu umemfanya muongo,
you are automatically declaring he is the devil. Amen. Na anasema baba ya uongo ni shetani. Kwa hivyo wewe usigoje msaada wa Mungu. Mimi nataka nikutoe hapo. Haleluya. Sema kutoka hapo. Uondoke hapo uende katika anga ingine. Tangu tumeelewana, by the way. Umenishika? Umenipata? You see now I'm here. I have another life. I have another life. Hii hapa ni ya kuhudumia watu, ni ya kuongea na watu. Na ndio unasikia Paulo alisema mimi sipendi kurusha miguu bure. Nisije nikafundisha watu, haleluya, wakaweze kupata ufalme wa mbinguni nami nikaukose. Amen. Akasema sitaki kufanya kazi ya bure. Naweza kufundisha watu alafu nikose kwenda mbinguni. Nikose kwenda mbinguni. I'm a new creation. Hallelujah. Amen. Amen. The old is gone. Hallelujah. Tunaenda pole, tunaenda vizuri. Are we together? Yes. Unajua nataka kuwapeleka kama watoto wadogo sasa. Niwashike mkono, tutembee, ukianguka ninakuamsha. Kuna wakati mwingine itafika nikupige teke. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. We have so many new members. Some are not born again. Many of them don't know what we teach. Many of them have never even touched the Bible with their hands. Hallelujah. Hawajapata mchungaji akisimama mbele yao kuombea kama hivi leo unaona unaitwa hapa hata kwa hajawahi kusikia kwamba kuna miujiza inatendeka. Pengine alikutana na mshirika hapa akamwambia you know God does miracles. Yeye hajui hizo vitu. Amen. Hallelujah. Wanahitaji kujua. Some of them wamejudge their life. Wamejudge maisha yao. Wamesema kwamba sababu nilifanya 1 2 3 4 I am a sinner, nitaenda jehanamu. Kwa hivyo hata akisikia mhubiri akihubiri pale, akili yake inamwambianga wewe ni wa jehanamu, wacha mastori mingi sababu ulifanya. There's no way of getting out of that. You are a sinner. Wait for God to come and finish you as he says, as this preacher say. No. Amen. Sasa hawa watu wanahitaji kutoka kwa ile judgment. Ujue kwamba Mungu alipokufungua akakubali usikize injili na uokoke, alisahau dhambi zako kabisa. Sasa Mungu anataka another stage of visitation. Anataka kukutembelea. Na wapendwa mnisikilize, this is when curses go. Wakati utukufu wa Bwana unakuja juu ya mtu, haleluya, hata kama kuna mtu aliongea kitu kinyume na maisha yako, inaisha. God comes in and removes all bondages. Haleluya. Mara moja. Na hii ndio mbinu ya kupigana na maadui. Bwana asifiwe. Kuna ndugu alikuwa amewaka hapa sana jana. Sasa hivi nakumbuka. Vile ndugu alikuwa amewaka jana. Ukumbuki vile alikuwa amewaka jana? Sasa nitampiga acha utaona wewe. Hii hata Samuel alisikia hiyo. Ulisikia? Haleluya. Sitasema ni nani, lakini haleluya. Nilikuwa namtuliza. Namwambia please wewe wacha hiyo maneno. Wachia mchungaji. Wachia mchungaji. Unaona kama mimi nilikuwa na waka? Unaona kama nilikuwa na waka? Haleluya. We don't do things that way. Sasa huyu mtu ni mtu wa vita. Huyu mtu ni mpiganaji. Hajaokoka wala hiyo. Unaona nakumbuka vile ngumi zinarushana. Na in fact ati nitakuwa na yeye. Akiongea nitakuwa nimemuuma. Tinamuingia. Alikuwa anasema kumuingia. Nitakuwa nimemuingia. Huyu mtu anataka ukombozi. Anahitaji ukombozi tena wa ajabu. Kwa sababu hajabadilika. Let me tell you, when we forget these things, what happens? Amen. When you forget kukunywa pombe, unasahau hata vile inanuka, unasahau hata kushika kikombe, hata ukiletewa hapa utaona kama ni sumu. And that's how we become holy.
You are new creation. Na umesahau. Kama huyu ndugu alisahau kupigana. Amen. Akanyenyekea kama mtoto. Mungu wa Israeli, hata mitume walipigwa Yerusalemu na wakapeana shingo ikakatwa. Yeye alisema hapana, hapana, kuna mambo ya kiroho na mambo ya mwili. Sema Jehova. Unaona kama mimi ningekuwa hivyo, sasa kungekuwa na mpango ya vita. Sio? Kungekuwa na mpango mkali sana ya vita. Sababu unajua kwamba huyo mtu akikanyaga hapa, kuna mtu ya kuuma yeye. Kumuingia. Mimi nitakaa tu kwa stage nione akiingiwa. Chua. Alafu niseme yes. Tunasonga tunajitetea. We don't do that. We don't do that. Hallelujah. Wacha mtu akuje kabisa. You are new creation. Ujui kuingia watu, ujui kuongea na nguvu, ujui hata you don't know. And then the visitation of the Lord comes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Utaona mtu alikuwa anakuona kama wewe ni kitu ya bure ambayo haina maana, hata kuheshimu. Why didn't you think about this man becoming a born again person and being here with us? Hallelujah. Hallelujah. Would that add a peace? Would that add peace in us? Haitaongeza amani kwetu? Ukimwingia, amen, umeharibu sasa. A different day of life. Itakuwa ni siku ya vita. Lakini ukiomba abadilike, akuwe mmoja wetu, we have an assured peace. Kuna siku utaona maneno ukijua yes, in fact unamtetezi anatumiwa na Bwana. Sasa hizi bagi zenu mlifuta, mkubali tu zisisahaulike kwenu. Mkubali tu. Hallelujah. Wanazamanga bagi inamalizaga miaka 7 kama inaisha. Nilikuwa naambia hawa kama hujamaliza miaka 7 bado iko, lakini katika roho inaisha hapo instantly. Ukishaombewa, ukishamaliza deliverance, hiyo maneno inakwisha. Unasahau kabisa. Usipende hiyo. Hata wewe ukiwa kwako nyumbani, kama wewe ni mama, amen, na uko na mzee, tule tutabia ulikuwa unamfanyia wakati huko umeokoka, unaendelea kufanya. Please, unahitaji interference ya wokovu. You are not born again. You need to be born again. You don't know Christ. Hallelujah. Amen. Hivyo ndivyo ilivyo. Na leo nitawaombea maombi hapa, mkuje. Na mkuje vile mnakujaga hapa for deliverance. Niwaombee kubadilika. Itawezekana namna gani wewe uliokoka na wakati ulikuwa hujaokoka ulikuwa mtu wa kuvuruga mama, kuvuruga bibi, na sasa tena uliokoka kiumbe kipya, kuvuruga kutoka wapi? Kuvuruga kunatoka wapi? Inatoka wapi? Because sababu wewe bado hujakuwa kiumbe kipya. Either way you don't know Christ. That is not the Christ we preach. The Christ we preach makes us forget completely. Hata nikitembea hivi, mambo haya yakipita siyaoni. And because you have forgotten, come on, can you do that? What will you be doing? Wewe niambie, zile vitu ambazo hujui Salome, can you do that? The things that you do not know, they are not in yourself. Can you do them? That's how we become holy. And that's where we earn a ticket that if you sin, the Lord is faithful. He will forgive your sins. Why? Kwa sababu wewe sio mtu mkatili. Amen. Mungu anakuangalia anaona yes, hapo umefanya dhambi, but you are already washed by the blood of Christ. Why? It's a new creation. Hallelujah. Now getting into new sin that they didn't know, and the Lord comes in, washes them. Ni kama hawa watoto hawa unaona. Huyu mtoto akienda pale akumie mafi na akanyange matope na ajipake kila mahali. Wewe mama ukikuja kupiga, unachukua, unaosha. This is what God does with us. He sees us like little children.
Nisomee kitabu cha Yohana 1 mstari wa 11. Alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Alikuja katika nchi yake na wao walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea, waliomwamini aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. We are children of God. It's the Lord who cleanses us with the blood of the Son. Hallelujah. Ebu enda katika John 8 verse 47. Usikilize. You need to be a child of God. Christ gives us the power to be children of God. Once we become children of God, we are sure that we will get to heaven. Why? The old has gone, the new has come, and all our old sins has been forgotten. So before God, we are clean, like we never did one single sin. And God starts visiting us. He shines in our lives. Anatembea kwa nyumba yako usiku, anakunenea mambo ya kiroho. Haleluya. Anakuja katika maisha yako, umefungwa. Haleluya. Anakufungua yeye mwenyewe. Wakisema utabarikiwa, unabarikiwa kwa sababu umekuwa kiumbe kingine. The one they cast is forgotten in God. Yule walilaani sio wewe. Wewe ni mwingine. Kwa hiyo huwezi kuwa na laana. Huwezi kuwa na kizuizi wala kifungo. Read the Bible. Aliye wa Mungu humsikiliza maneno Aliye wa Mungu humsikiliza ama husikia maneno ya Mungu. Lakini nyinyi hamsikilizi kwa sababu nyinyi si watu wa Mungu. Basi aliye wa Mungu husikiza neno la Mungu, lakini nyinyi hamsikii kwa sababu nyinyi sio wa Mungu. How do we become children of God? Amen. By forgetting the way he forgot. Kusahau vile alivyosahau na sisi tusahau. Don't ever sleep one night and remember those things. The accuser will rise and he is going to accuse you in the heavens. And once he accuses you, utakuwa na kesi ya kujibu. And once utakojewa tu ufanye confession. Amen. Katika Warumi 10 mstari sijui ni wa 10 wa 9 inasema kwamba, soma tu. Nasema kwamba nikukiri tu, ukisema na kinywa chako basi. Ukisema na kinywa chako basi. Warumi 10 mstari wa 9 inasemaje? Kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Basi, now kama ukikiri kwa kinywa chako basi, na kama ukikiri wewe ni mwenye dhambi, ukikiri wewe ni mwenye dhambi, si utakuwa mwenye dhambi? Ukikiri kwamba Yesu ni mwokozi, yeye atakuwa mwokozi. And we give life. Go katika kitabu cha Methali 20. Methali 20 mstari wa 18. Ukitaka kuleta kifo kwa maisha yako, tumia ulimi wako. Tumia ulimi wako. Sasa shetani anahakikisha kwamba you remember all those things, and then he makes a scenario whereby utakuja kuongea hizo vitu. Sasa utakapokuja kuongea zile vitu, basi inakuwa ndio hivyo na ndio hivyo. Kutoka hapo, now he can accuse you. And from there is no visitation. Ndio sababu unaona wana wa Mungu, watu waliokoka ambao walipokea Yesu Kristo, bado wanaendelea kuhangaika na kuteseka, wanasumbuka. Utawezaje kuobewa na mafuta ya hapa na ndio inakuaga moto na kali? Haleluya. Sunday 4, Sunday 5, mwaka moja, mwaka 2, ndio nilikuwa nisikia nawaambia mimi, Mungu ika hapa kusida kukibizana na mimi, na wafukuza wengine. Wewe kwenda ukatafuta upako wengine mahali kwingine. Sababu mimi nimeshindwa, na sitaki mzeekee hapa na taabu. Haleluya.
Wewe niambie, kama wewe ni mchungaji, ukae na hawa watu hapa wagonjwa, alafu hiyo ugonjwa iendelee kuongezeka mpaka uwasike, na Biblia inasema magonjwa iponywe. Biblia ikisema inasema ponya ni kuponya. Hakuna maneno ya kuleta excuse. Ukiona hauponi, maybe mimi sina nguvu. Haleluya. Na wewe unisikilize vile ninakufundisha. Sahau hiyo vitu. Sahau hiyo mambo ya zamani. Umesoma Methali 18:21 somewhere there. Methali ni kitabu cha Proverbs. Proverbs 20:18. Mipango mizuri 18:20. Yes, this is 18:20. Maneno ya mtu yaweza kumshibisha kutosheka kwa matokeo ya maneno yake. Sasa wewe utakapo confess kwamba wewe ni mwenye dhambi, sababu imelinga in your mind for so long, and then kutoka hapo itakushibisha matokeo. Matokeo ni nini? You will receive the pain. It is like you reap. And the reaping is you never get healed. You never have peace in marriages. You never have a business that grows. Amen. Hata nyinyi wa mama, mzee alikukosea wakati mlioana mkiwa na mwaka mmoja. Hiyo ndio shida ile unashindana kubebea yeye. Unajua wakati ulinioa, unajua mimi nimekuzoea sababu unazoea kunidanganya. Hii uongo ulidanganywa kitambo. Hata waleo ni muongo. Mimi sikuamini, mimi I don't trust you. Mimi sikuamini, mimi ninajua tu nakujua. Akili yako ni baya. Itengeneze. Haleluya. Ukisamea mtu kitu sahau. Na iwe kusahau ni kusahau hata siku gani. Ukisikia kanakuja kwa roho unakaambia wewe nilisahau. Unakaambia nilisahau. Kanaondoka. That's how we make people wanakuwa watu tofauti na wale wa kwanza. Otherwise kama akina Peter, akina Andrea, akina Matthew, akina John, kama Yesu hakufanya kazi ya kuambia wasahau na hiyo mambo ya zamani, basi Yesu alikuwa na taabu sana. Sababu angekuwa na Judas alikataa kubadilika. Angekuwa na mvuvi wa samaki. Angekuwa na mtu wa collect taxes. Amen. Haleluya. Angekuwa na hawa wakora walikuwa wanazunguka kila mahali, na ndio alikuja akakusanyisha pamoja wakaanza kwenda safari. This is the thing that the Lord wants us to have in us, because God wants to visit his people. Anataka kutembelea watu wake. Anataka kuja kwa nyumba yako ukiwa umeketi tu chini. Uone ameingia. These days the Lord does not visit people. Hata wengine unasikia wakisema kwamba wametembelewa. Ni uongo. Hakuna. Bwana asifiwe. Hallelujah. And the Lord visits people. He comes in your house. Anatembea na ingia. Vile sinike, wacha kulia, umefika. Tuambie unataka Mungu akufanyie nini kama unatoka hapa leo? Si unasikia hata hakuna kutafutilia. That's what in the mind. Modhuri asoke. Sabeni bwana yake arudi. Hallelujah. Unasikia vile sasa watu wanafurahi. Hawa wamezoea kupokea miujiza. Hawastukagi na hawaliagi. Wewe wacha kulia. Musea atarudi in Jesus name. Hallelujah. Atarudi na utarudi kwake. Unasikia? Umesikia? Na uwe mtu wa kukubali vile unapewa. Bwana akusaidie. Mungu anataka kutembea kwa nyumba yako. Na anataka kutembea hapa, na anataka kuja kuweza kuhakikisha kwamba wewe ni mtu ambaye anaweza kusimama aseme kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Yakobo na Isaka ni Mungu kweli. Atheists wameinuka. They are saying there is no God. Waislamu kuhubiri mambo ya Muhammad. Hallelujah. Na wanaita watu sana, na watu wanaenda huko. And they are ready to be born to get sijui itahitajwa wanakuwa ready kusilimu.
kuwa Waislamu. Na Mungu anataka tu kama mtu mmoja kako hapa leo kadhihirishe kwa ulimwengu huo unaoishi within there, wasemange kwamba kuna Mungu ndani ya hii mtu. Hawa watu wakipigana wanakimbia kwa nyumba yako. Niliona wengine wanakimbia kwa dada msichana, wanaenda kwake, na ni mama mzee na bibi, mama mzee na bwana mzee, wanaenda kwa msichana kumwambia huyu amenipiga, naye mzee anakuja anasema na nitampiga zaidi. Yeye ndiye anaanza kuwaongelesha. Sasa mnapigana, kwa nini? Hamfai kufanya hivyo, hamfai kufanya hivyo, si mumeokoka? Hata kama tumeokoka, amekuwa too much. Anawaongelesha. Msichana huyo mdogo alituliza vita yao watu wawili, na akaweza kufanya wabadilike na waokoke. Amen. Kama wewe mahali unaishi utavurugana, ati maji, sijui mmemwaga maji nje, sijui mmenisagenya, sijui mmefanya nini, sijui mmefanya nini kwa plot. Kwa plot mahali mnakaa. Ujua wewe sio kiumbe kipya. Hata kama hakuna kisomo kingi unashika kisomesho, learn to be a good person. Learn to be like Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Kuna dada hapa nimefundisha sana. Huyu anaitwa Mama Pita. Hebu mpatie microphone. Si nimekufundisha sana. Alitoka kwa walimu wengine wanaomfundisha how to handle her marriage. And I didn't get tired. Nilipokaa na yeye na muongelesha, anaenda anafanya vitu vingine kinyume. Anakuja ameniambia kunigoka. Namwambia tuombe tena. Ananiambia hapana, hata nimeletewa hii, hata ninaona hivi, hata ninaona. Na nikamwambia hii makosa yote uliona inaingia pale ni kwa sababu ya mnyama ile ulikuwa nayo. Hebu ambie kama ulikuwa na mnyama. Mkatili kabisa kwa mzee yako. Naye akatoroka. Kwa sababu aliona wewe ni mnyama na yeye hataki kuwa mnyama. Alikuwa anasema ni kama wanaume wawili kwa nyumba. Ni kama wanaume wawili kwa nyumba. That's what I'm saying. Akaenda. Sasa unaona matunda hii? Hiyo tunajaribu kuzika. Na tutazika tuzike kabisa. Now she's become good. Hallelujah. Amen. Amebadilika. Alikubali. Nilipokuwa nawaambia ukiona mzee anatembea nje, wacha mambo mingi. Wanawake ni wengi na anaweza kwenda. Wacha mambo mingi. Sio lazima ukae hapa na yeye peke yako. Hallelujah. Anaweza enda. Sasa utashinda kusema ati ni mimi, kwani ni wewe? Wewe angalia kama ni wewe peke yako. Si wako wengi? Hallelujah. Ile kitu itakugarantii kukaa na yeye, it is becoming like Christ. Hallelujah. What about now? Ile ya kukutana na yeye. Lakini sitangu nilikuwa na ile kani. Niko sana kabisa. Na wewe. Wewe unapiga kelele? Kabisa. Gai, unasikia kwaje hata sio aya inapiga kelele kabisa. Kupiga kelele kabisa. Na usikia kupiga kelele kabisa ni kupiga kelele. Mimi najua mama. Sasa siku hizi hata tukikosana anaona tu nimenyamaza nimetulia. Sasa anashindwa hata mimi niende tu nilikuwa hapo mbele. Kuongea tu akiona kiweza kuongea. Lakini anajua kuna mafundisho umepata. Na he respects this church so much. Kabisa. Amen. Aliniita kwa nyumba yake nikafungulia walipojenga. Nilienda nikakutana na huyo mzee. And akatuwelcome kwa ile nyumba. Tukaombea. Na ukiona mtu ambaye sio wa kanisa na sio wa hii nyumba na amesema leta apostle wewe akuje aombee nyumba ndio tuweze kukaa. Imemaanisha kwamba amejua kwamba kuna kitu kiko ndani ya huyu mke wangu na kimetoka katika mafundisho gani? Mubadilike. Amen. Can we change? Ambia mwenzako sasa ni kubadilika. Sasa ni kubadilika. And you see things change. Hakuna siku utapangiwa njama ifaulu kama wewe umebadilika, kama wewe umesahau ile mambo ya zamani. Amen. And now we come here. Hallelujah. There's things that you need to do so that you can perfectly forget. Ukiwa na siri umeficha.
Maybe umeficha mchungaji, umeficha watu wengi, umeficha watu neighbors, umeficha huko. You will never be able to forget those things. It's like something that you have kept and you have never released it. Amen. Na wakati tunapookoka, kuna vitu vinahitajika kunenwa na mdomo. Unaongea ndio visahaulike. Sasa tanui, hapa ndipo jibu yako iko. Enda katika James ama Yakobo 5 mstari wa 16. Hallelujah. If you have prayed, repented, and some things do not go, ujue kwamba they need to be taught to the necessary people. Inahitaji kuongelelewa kwa wenyewe. Like you stole. Yaani umeomba. Unaona hii mambo ya wizi huu haisahauliki, yani haiishi, haiondoki kwako. It keeps coming. Enda utafutie ile mtu ulimuibia. Umwambie niliiba speaker ile nimerudisha. Mimi ndio niliiba hii speaker. Nimekuja kuleta. Sasa hiyo you are ready to carry your cross. Jesus said. Mkikuja kwako, mkuje mkiwa tayari kubeba msalaba. Na mtu ajibebee msalaba yake ya kududika. So you can take up that, go with it, tell them I stole this, lakini niliokoka na nikasikia katika roho yangu nahitaji kuleta na nimeleta. Huyo mtu aweze kukuuliza because we are doing it because of Christ. Hebu soma Mathayo Yakobo 5:16. Basi ungamaneni dhambi zenu. Basi ungamanieni dhambi zenu Na uombeeni, na muombeane ili mpate kuponywa. Sala ya mtu, Goda kidogo. Ungamanieni dhambi zenu na muombeane ili mpate kuponywa. Watu wengi ni wagonjwa kwa sababu ya hiyo laini. Like I did something. Naweza kuwa nilifanya kitu kibaya kwa Julius. The first point is I go pray and I confess before the Lord. Ikiondoka kwa roho yangu, I don't need to go to Julius. Lakini nikikataa kuondoka, how do I know imekataa kuondoka? It keeps coming in my mind. I keep dreaming about it. I feel that this thing is still there, it's tormenting me. Now, go and find him. Mwambie Julius, ni mimi nilifanya hivi. Ni mimi niliyakufanyia 1, 2, 3. Naye akusamehe. Because Biblia inasema samehe. And the people will ask me, what about wale ambao hawajaokoka? Si nitashikwa niwekwe ndani? Beba msalaba. Kuna mtu alikuja kwa Yesu, alikuwa anaitwa nani? Zakayo. Akasema mimi nimetimiza amri zote. Akaambiwa enda uuze ile mali ulinyang'anya watu. Warudishi? No, he said, yes Lord, nimesikia. I'm going to pay back what I stole. Nitawalipa kile na nitawalipa mara ngapi? Ine. This is how we correct our souls. Na wacha nikuambie mpendwa, these things look so difficult to do, but they are so sweet afterwards. Very good. Utaona kitu unang'ang'ana kutafuta miaka 10, kinakuja in a fraction of a second. Unaona ndio hiyo imeanguka mbele yako. Mungu hawezi kuruhusu unapofanya kwa sababu ya Yesu uadhibike. Huwezi kuadhibika. We have all the promises that this Savior suffered because of us. So we are not going to suffer. He took all our infirmities. He took all our blames. He took all our sins. And that means he took them. Hiyo ni kumaanisha alibeba. And sin include our stealing, our fornication, all this Jesus took. So when I rise up to say, I did this to you, things work out. Mara moja, utaona mtu amekuangalia hivi, ashindwe. Does this happen normally? It is abnormal.
This happening is abnormal because it's 5 years, it's 10 years when this happened. And now he's coming up telling me kwamba ndiye alifanya. Ataona something supernatural. And they will tell you, thank you. Enda nimekusamehe, hata ibebe ukae nayo. Ama sorry, hata anaweza kuokoka. Anaweza kusema kama wokovu ndiye huu, basi kama kuna watu wa namna hii, basi mimi nitaokoka. The people are carrying burdens. Watu wamebeba mizigo. Hallelujah. Amen. Ndio maana maisha hayawezi kurekebishika. Because your part, you are not doing your part. Ukijaribu kuamka kwenda your part, the devil speaks to you, utapigwa. Atakupeleka polisi. Amen. Hallelujah. Kama wamama wengine wanaendaga wanaolewa wakiwa na tutoto twingine, wanaficha nyumbani. Anatuficha nyumbani. Haambii mtu. Mzee, mimi sina watoto, anakuangalia matiti, anaona hii jiwahi kunyolewa. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hapana. Hii haijawahi kunyonywa. Ya nani? Hii hapo haijawahi kunyonywa. Na imenyonywa ni ngapi? Anasema haidu. You will be tormented. You will be followed by nothing. Haitakuacha. Ukiwa kwa ile nyumba, unakaa mkora mwizi katika ile nyumba. Amen. Sababu unakaa unasema, unasikia mama yako amepiga simu. Unakimbia nje kuchukulia simu. Ije. Sababu asikwambie alianasha na ishi yako, ishinde nini mbona? Alafu mzee akiwa hapo, hata sema sister sitaka mami. Utataabika sana, wacha kutaabisha maisha yako. Enda uambie mzee, mimi nilipokuja hapa nilikudanganya. Nilikuwa na watoto ngapi? Mmoja nilizaa na Onyango na ingine nilizaa na Muhammad. Halafu mkae chini mwambiane, hii ya Onyango mtapeleka wapi na ya Muhammad mtapeleka wapi? And life becomes sweet. Huyu mtu, na kwa sababu utafanya hivyo sababu ya kuokoka, you tell Jesus, I'm taking this cross on myself. Kila msalaba ya kubeba. Twende. Yesu. Nikitaka kutundikwa na hii, hata wewe unatundikwa. Wewe unamwambia. Hata wanaume. Umekuja hapa. Uko na bibi reserve. Umekuja hapa umerokota ingine. Unamwambianga mimi sina bibi na wewe una miaka 40. Ni mwanaume gani anafika 40 kama hajajaribu? Utakuta ameoa kitupa. Amerokota wa Rwanda hapa, amekaa naye miezi 5, ameacha na mimba, amerokota Kikuyu nyingine ya Kiambu. Akaenda Kajiado, kazaa na Masai. Alafu amekuja Kiambu amesema, sasa ndio nimetulia, nataka sasa bibi. Alafu bibi anakuuliza, mbona kuna mmoja alikuja hapa, we had a marriage some time back. Watu wakakuja kwa huduma. Najua hapa mkipata watu wanapooana mnakujaga kwa huduma. Sababu mmekutana hapa. Umekuta mtu alilelewa Mombasa na wewe ulilelewa Kisumu, ulilelewa Kericho na hujui hii mtu. Kuja pale kwa huduma. Useme nimekuja kwa huduma ya ndani ya hii mtu, niambie. Hii mtu anakuaga na malaya. And I'm 100% in God. Mimi hakuna kitu cha kuficha. Hallelujah. At least tumetembea na nyinyi katika huduma, unajua kama unaweza kujificha. Sasa mmoja akakuja pale nikamwambia, alikuwa ameambia msichana hajawahi kuoa. And the girl brought him, na mimi nataka kuwafanyisha ndoa. Amekuja niwafanyishe ndoa. Sasa wakakuja. Nikajua wewe unaona mimi mjinga na mimi nitakuonyesha. Kijana akakuja akaketi hapo na msichana akaketi hapo. Msichana ni ya kanisa, ameenda kuniletea kijana kutoka huko. Basi akiwa ameketi hapo nikaambia kijana, si wewe uko na mtoto? Hapana. Msichana naye akastuka. Wakaangaliana. And the worst ni kwamba
msichana ananiamini sana kwa sababu nilikuwa nimekaa naye katika kanisa. Anajua apostle akisema kitu kuna kitu ameona. So the young man akasema okay, apostle, kuna msichana nilisaa na yeye huko Mkuruini. Nilisaa na yeye. Lakini hatukukaa, nikamwambia usijaribu kudanganya. You had a wife. Niambie mliachana? Oh yes, tuliachana. Ni kama unamkumbusha vitu alivyotenda. Haleluya. Sasa nikauliza dada, enda kuongea na yule mtu pale. Kama unataka ku proceed with the lies, you come, nitawaunganisha leo. Amen. Wakaenda wakaongea. Dada akaona hii ikienda pengine sitapata ingine maisha yangu. Hata wakumaliza 2 minutes. Apostle nimeona tuendelee. Sijui ni nani walikuwa hapo, nikawaita hapo. Wakazingira hapo, nikafanya ndoa, nikawaunganisha, nikawaambia tokeni mwende. Hata sijui kama walikaa miezi 6. Walikaa. They didn't stay. Hallelujah. Alienda wakaachana. Sababu huyu mtu alikuja na mbegu ya uongo. Na nyinyi ni wadada, na nyinyi wanaume mmeokoka. Hakuna siku utakuwa na amani katika hiyo maisha. Kama bibi yako wako hapo, bwana yako wako hapo, uwezi ambia bibi yako uko na bibi nyumbani. Mwambie akitaka kutoroka atoroke. Of course mwambie na umbembeleze, mwambie my sweetie, muite bei sahihi. Na mwambie ile nyingine ilikuwa mnyama aina ya fisi nikatoroka. Hallelujah. Unajua kimuita bei, hao watu ukiwaita bei mambo imeisha. Kwisha. Hallelujah. Atanyenyekea, atasema yes, oh yes. Utanifukuza. Tutaishi nawe milele, milele. Basi. Unasoma. But at least that conscience has been cleansed. Amen. Hallelujah. Hizi ndizo zile vitu Mungu wetu anatuambia, if you are honest, you have a sincere heart, I'll be able to visit you. Takutembelea. Unajua wengine wameanza kutoa jasho kwa makwao. Naitwa makwao. Apostle unatuingiza na kuingiza hapo. Hapo ndipo utaingilia ukitaka kuona amani kwa maisha yako. Enda uambie mzee, niko na katoto kwa miaka 10. Kwanza kwa class 8. Sijui kama watu wa miaka 10 wanataka 8. Yes, utaanza kulipa school fees next year. Next year si September this year. Sio? Hii mwaka ya form 1 si September. Badala ya kwanza, unajua you are only unaweka majaribu kwa maisha yako. Sababu hiyo September ikifika, utaongeza wizi wako. Sababu utaendelea kuiba zaidi kwa nyumba. Ya kulipa ile school fees kwa sababu this one cannot cover. Alafu unajua wanaume wanakuaga wanatakaga wanawake wale wameolewa. Hawatakagi hii watu wako rusi. Rusi ni kusema wale hawana mtu. Wanatakaga ile iko na mtu. Sababu wanajua hii sina responsibility kubwa. Ako na nyumba yake ya kulala, sitalipa nyumba. Lakini hawa kama una bwana, unajua kuna hatari. Anasema hii mtu, hii ni liability. Sasa hii lazima nilipie nyumba, akitaka nguo lazima ninunue, akitaka chakula ataniitisha. Lakini hawa ambao wako na nyumba zao, wamama hawa wameolewa, anajuaga huyu hapo kwake huyu. Ako na ile anamnunuliaga chakula. Mimi nikutumia tu na akiniambia maybe once in a while, tuma 10,000 na tuma mara moja. Unaleta temptations in your life. Amen. Unaleta temptations. And temptations grows like a tree. And they bear seeds. Amen. Zinakuwa, inaendelea kukua, inanawiri, inatoa mbegu, zinamwagika, zinamea tena. Unakuta msitu imepatikana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nyinyi mko nyuma, hallelujah. Naona mmeninyamazia sana. Unajua watu ukiwapatia visomo kama hivi vya kuwasaidia, wanaanza kukuchukia. Apostle maliza hiyo kisomo wewe tuondoke tuende. Mimi nawaachilia hata nimemaliza kisomo.
Sinawaambia sasa wakanga huko, I have only 1 minute or 2 minutes to finish. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha kukaa chini ufikirie kuna mbinu nyingine ya kutengeneza hiyo maisha. Mbinu ni hii ninayokufundisha. This one. Amen. Hii ndio mbinu itakayokusaidia. Amen. Hata nyinyi wasichana na vijana mnaotaka kuolewa, once you are courted, unangojea kuolewa, abia huyo mtu. One, nilikuwa niko na mtu fulani ya Mombasa, Mugiriama, na nikapata mwingine kwa Mudigo, na nikapata juu, nikapata Mukaba, nikafika Nairobi, nikapata Kikuyu, nikapata Masaini Narok, nikapata pandi ya Kericho, nikapata Mukalenjin, nikamalizia Kisumu, nikielekea pandi ya Webuye. Kuna maisha ya watu namna hiyo kama mjui. Ukienda in every community, aliwahi kuolewa huko, aliwahi pata mtu ya huko. Haleluya. Sasa ndio msikuje siku moja mseme mumeenda Happy Mombasa, mkutane na ndume iko huko ndio kwanza chef kwa hoteli. Haleluya. Yes, ni heri matumbo ichache. Alafu ukiondoka hapa uko na solution. Mimi nataka mtu nitaombea abarikiwe hapa. Aone Mungu kwa maisha yake. Haleluya. Amen. Yes. Wakati nilioa hii bibi yangu, si tulienda nawe Mombasa? Kama tukienda Mombasa tukutane na watu wengine, uone kama mtu kanakaa mimi ukiangalia unaona macho, unaona masikio. Unajua hata hawasemangi unaanza kuona mmekosana. Unajua kuna jinsi unaweza kukaa na mama kwa nyumba, uone mmekosana. Hamjaongea, sura inabadilika, unajua basi kutoa ndani. Ujue mlikosania wapi? Wewe wote mlikuwa mnachati tu mnaongea, leta hiyo mananasi nikule, sijui nini, hata nini, hata nilipita hapo nikaona makaga wakipigana, wakaangushana mara. Kuna kitu kimekuja kwa akili yake, kuna kitu ameona ndio imemsumbua, na kutoka hapo uone mkisukumana wiki mzima hanaongea. Haleluya. Amen. Yesu alisema kwamba kilichofichwa kitatolewa juu. Kitakuja kiletwe juu. Kionekane na kila mtu. Na unajua ni heri wewe utoe badala ya kungojea kitolewe na Yesu, sababu Yesu anasema mimi nitatoa. Yesu atatoa. Anaweza kukitoa ukiwa kwa basi asubuhi, umeweka mavitu kwa masikio, uko kwa kiti ya basi, unaenda Nairobi, wetwete mno, umenyosha miguu, umeweka hata unajifanya umelala, ati unasikiza gospel sababu uliokoka. Hallelujah. Hallelujah. Usitukie kinaumania ndani ya matatu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Enda ukaseme siri zako, enda ukatoboe hizo maneno, enda ukanaone na Mungu. Hawezi adhibiwa, hawezi ona taabu kwa sababu umetoa hiyo siri. Huyo mtu atakuangalia, ajue kweli ulimcheza, lakini sasa umekubali. They see you a honest person. They see you a honest person. Amen. Hallelujah. Hebu nikuulize swali moja. Suppose you have walked with someone for about 5 years and then ukuje kugundua kwamba amekuwa munafiki kwako, amekuwa muongo na wewe ndio umegundua. What will you do? Will you continue with that journey? Will you trust those people again? And the Lord is coming to save some marriages. Right here. He's coming to save some people here. Amen. Sio ujinga kufanya vitu zingine, ni kusaidia maisha yako. Niliona watu wanatoka hapa wanaenda ng'ambo. Kama ni mwanaume akitoka hapa aenda US, anaenda na wao mwanamke kingine. Ama ni bibi akitoka hapa ameenda ng'ambo. Hata mapasta wanaenda ng'ambo na wanatafuta wanawake. And they keep coming home. Kule kuna ndoa, huko kuna ndoa. But one day
Mliona ingine ilipuka hapa ACK ya Kiambu? Mliona? Wameenda kuona hapo. Na mwingine ametoka kuvunja ile ndoa. Hapo walikuwa wanakimbizana na watu wa miti. Alafu wanakuambia tunaongea kama maneno ya makanisa. How do we talk about those things? Hata nitasubiri sana kwanza. Sababu huyu mtu ameficha. Naye yule mama ameendelea kuchunguza pole akajua basi. Hii si nimeambiwa kwanza kuna harusi, nitakuja huko kwa kanisa. Nitailipua huko. Kuja kulipua huko. Amen. Hallelujah. Haya, simama sasa. Hallelujah. I don't know, lakini nimekuambia mimi kazi yangu ni kuhubiri na kukuambia ukweli wa Bwana. Kuja msichana. Kuja. Unataka kukuja? Unataka? Haya, msalimie. Mpatie microphone atuambie kile kitu unataka. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Sunday. Nashukuru Mungu. Nilikuwa natembelewa na roho ya kujiua. Nilikuwa nakaa maisha yenye ni hopeless. Lakini wakati nilipotoka kwa ile mlango nilisikia maisha imebadilika. Nikasikia niko na furaha. Nikasikia yani kama kuna kitu imebadilika kwa maisha yangu, naona kama nimetoka nje ya mlango nikaona upya. Nashukuru Mungu juu sikuwa naona kama hii mwezi inaweza kuwa kwa uhai. Amen. Pigie makofi. Yaani ulikuwa umeamua kujiua. Ulikuwa unataka kujiua kwa nini? Juu ya mambo za kutoka familia na zangu. Niko na spirit of rejection. Kila mtu hataki kuniona. Hata wanaume. Naona mwanaume hapo. Mzee kwa mwili. Alienda. Au siogope, hao watu wanajua mambo ya huduma. Hapo. Hata sasa. Nikakwambia usiogope. Unataka nikupe huduma hapa au nikupatie ofisi? Amen. Barikiwa sana. Asante. Mpigieni makofi. Alikuwa anataka kujua. I know why she wanted to kill herself. Because what she wants is not coming from. Kile kitu hataki ndicho kinakuja. Na nikuja nyumbani maswali mingi kuhusu hii. Sasa wewe uko na miaka ngapi? 20? 25? 27. 27. Baba yako anakuchukia ama ako wapi? Ako na bibi mwingine na mama yako amekufundisha kupiga vita kabisa. Na unampiga kabisa. Si ni mbaya hiyo. Si wacha ondoka kwa hiyo laini ya mama. Wewe ni mtoto ya baba. Baba hata akileta wanawake tano, yeye ni baba yako kabisa. Sasa wewe uko na laana. Unaelewa? Na tutaomba na wewe hiyo laana ikwishe.
Laana ya kwanza, mama yako amekufundisha kuingia kwa laana. Sababu baba yako ni mkora. Anarokota wanawake akiacha. Na mama hapo nyumba. Naye mama ameanza vita. Ameinvolve watoto kupiga mzee. Sasa naye mzee amejua. He resists without saying. But his heart. Amen. Sasa unless that thing is removed from you, huwezi pata kijana wa kukaa na wewe. Utaona vijana wanakuja, they go. Wanakuja, they go. Kile kitu hutaki ndio hiyo unaona inakuja. Because there is a curse in your life. Amen. Sasa tukiomba utaona maisha yako yanabadilika na maisha yako yatakuwa nzuri. I can see a very young man who is not past 20. Ndio. Hata kama umenikataza niende kwa ofisi, ninasikia hii tu. Jana umfungulie mlango. Will stay. Why? Because of this. Hiki kitu nimekuambia. Once this is prayed, inaondoka. Sasa maisha yako imeanza kufunguka. Utaona maisha yako yanabadilika. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Thank you Father. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante Bwana kwa sababu ya wema wako Jehova. Wapendwa hawa Baba wamesikiza neno lako. Mungu wa Israeli, ukatende sasa katika mawazo, katika fikira na katika nafsi zao. Wakubalie Bwana kusahau zile dhambi za kitambo, kama vile Baba Mungu wa Israeli ulivyosahau hizo dhambi na ukazisahau kabisa. Na wao wakubalie kusahau kabisa, waanze kuwa Baba kuishi maisha mapya. Siku ya leo Baba, fungua Baba yeyote Baba anayekutafuta uso wako. Mungu wa Israeli, hawa utaenda kuwatumia, utawatumia Baba kwa njia ya ajabu. Mahali ambapo wanaishi utadhihirika kwamba wewe ni Mungu wao na ni Mungu mweza, ni Mungu unayetenda miujiza. Asante Baba wa mbinguni, uinuliwe na utukuzwe Bwana. Usikubali Baba wa mbinguni mmoja aliye na jambo linamtaabisha Baba akaondoke hapa bila lile jambo kuondoka. Mmoja aliye na ugonjwa na mateso iliyo katika maisha akaondoke mahali hapa Bwana, na ile mateso wala mambo yale yanayomtaabisha. Asante Baba wa mbinguni, uinuliwe na utukuzwe Bwana. Tunanyenyekea mbele za uso wako, tunajua kwamba Baba utatenda katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, uinuliwe na utukuzwe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba Baba na kuamini. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen kwa sauti kubwa. Amen. Thank you Jesus. Nataka kuomba na mtu aliye na jambo linamtaabisha. Just a very difficult thing. Umejaribu, umeshindwa, hujaelewa what to do, how to go about it. I have a maker. Amesema anataka kutoa testimony. Atupatie testimony. Mpatie. Kama ndio unamsaidia. Mpatie. About the tata wa ndio. Alafu mpatie. Amen. Kwa jina ninaitwa Alice Kaboni. Na nimeona Mungu. Hii ni ushuhuda. Nimeona Mungu anatenda. Na hii ni ushuhuda katika huduma hii na katika maombi. Acha niongeleze na dada yangu pale atoe ushuhuda. Amen. Kwa majina yangu naitwa Eric Mwani na nimetoka Kahima. Alafu nimekuja hapa kuokoa maana. Nakuja hapa nimeweka kitanda na nimepona kabisa. Amen. Ulikuwa unaombewa nini? Hebu toa nione. Baada ya hiyo kanisa, baada ya nilikuwa nimefanya wakati mwingine. Nikawa nataka sasa. Na nikienda Kenyatta, niliambiwa nirudi lakini waliwacha na kichwa. Sasa wakaniambia ndio na niambia mwingine. Labda walimu kwa Amen. Kuna ushuhuda wewe kusema umepona? By the way, this boy, wakati nilimwona mara ya mwisho, nyama ilikuwa imetosha, ilikuwa Grace.
Alienda kumwona. Alienda kumwona. Hebu tuambie. Amen. Watie microphone vizuri. Amen. Niko na testimony ya mtoto kama mtoto wangu. Sasa huyu alikuwa amekuja kwa hii church. Hii nyama ilikuwa inaanguka hapa. Watu kwao Kagema walikuwa wameona kifo na watu wakamsahau yeye amekufa, lakini I thank God wakati alipelekwa kwa maombi hapa kanisani akaambiwa atapona, but kwa uwezo wa Mungu operation zake amefanyiwa kule Kenyatta. Kila mtu akikuja anaona kifo, lakini kwa hiyo mambo Mungu naye anaenda chini. So ile jina ilikuwa wanasema ati yeye ni kifo, Mungu akampatia uhai mwingine. Amen. Sasa amepona na operation zake. Mtu alikuwa amewekwa papas kama mtoto. So sina la kusema. Akuri ni mapapas hata kuweka. Hapana. Alikuwa hapo anajua. Alikuwa tunamweka papas na hakuli. Sasa tunaona matendo ya Bwana. Mungu amependa kupitia huku na kubariki kanisa. Amen. Barikiwa sana. Sina la kusema, ni kushukuru Mungu na kusema asante. Simama hapa Mungu. Simama hapa. Niangalie pande hii. Hapa kaa. Sogea hapa. In Jesus name. Hata hii itaisha. Do you believe? Yes. In Jesus name? Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Itakwisha. Amen. And it might not go through the operation. Amen. It will just go. Amen. Na hii sikio itakuwa kama hii. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Usitoke hapo ukiwa umeangalia hapo. Amen. Hallelujah. Amen. Usiwe na jambo ya kusumbua because the Lord is powerful. Yes. Leo nimekufundisha kisomo cha kukomboa na kuondoa kwa hiyo taabu. Hallelujah. Amen. If you be able to forget those things and know that the Lord is with you and you have no sin. Nimesahau dhambi zote za zamani. Nimesahau. Mwambie wewe shetani, mimi nimesahau.